Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha kwanza, kipindi cha 21. Leo tunaangazia sarufi. Somo letu ni ngeli za Kiswahili. Nami ni mwalimu wenu, Sera wa Maina. Karibuni. Lengo, mwanzo tunaangalia lengo la somo letu ama shabaha. Ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze moja kutambua nomino za ngeli. Fikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze pili kutumia ngeli hizo katika sentensi. Ngeli za Kiswahili. Ngeli ni neno litumialo katika sarufi ya Kiswahili kumaanisha mgawanyo wa nomino katika makundi. Kuna ngeli za aina nyingi katika Kiswahili. Tuanze na ngeli ya kwanza ambayo ni ngeli ya awa. Nyingi za nomino za ngeli hii hurejelea viumbe wenye uhai kama vile binadamu, ndege, wadudu na wanyama. Nomino za ngeli hizi zikitumiwa pamoja na vitenzi huchukua kiambishi a katika umoja na wa katika wingi. Mfano wa maneno katika ngeli ya awa ni mdudu. Mdudu, wingi ni wadudu. Papa, papa. Kifaru, mpwa, mbuzi. Mfano katika sentensi. Mnyama mkali amemfukuza mwindaji. Wingi ni wanyama wakali wamefukuza wawindaji. Kwa hivyo kiambishi a imetumika katika umoja na wa katika wingi. Ngeli ya pili ni ngeli ya ui. Ngeli hii huainishwa kwa kutumia viambishi u katika umoja na i katika wingi ili kuleta upatanisho pamoja na vitenzi. Baadhi ya yale yanapatikana katika ngeli hii ni majina ya miti, maumbile, viungo vya mwili, vifaa na kadhalika. Kwa mfano, mpaka, mipaka, mche, miche. Mfano katika sentensi, tuko na mlima ulilipuka, milima ililipuka. Kwa hiyo tunaona hii umoja unachukua kiambishi u. Vile vile wingi inachukua kiambishi i katika kitenzi. Ngeli nyingine ni ngeli ya kivi. Ngeli ya nomino ambazo huchukua kiambishi ki, chi, cha katika umoja. Ngeli ya nomino ambazo huchukua kiambishi ki na cha katika umoja na vi na vya katika wingi ili kuleta upatanisho katika vitenzi. Nyingi kati ya nomino za ngeli hii ni za vitu visivyo na uhai. Mfano kiganja, choo. Nyingi ya kiganja ni viganja, wingi wa choo ni vio. Mfano katika sentensi, kitabu kitanunuliwa, wingi ni vitabu vitanunuliwa. Kwa hivyo hapa tunaona kiambishi ki imetumika katika umoja na vi katika wingi. Tuende kwa ngeli nyingine ambayo ni ngeli ya lia. Huchukua kiambishi li katika umoja na ya katika wingi ili kuleta upatanisho pamoja na vitenzi. Mfano katika sentensi, jino lake linauma, meno yake yanauma. Tunaona kiambishi li metumika katika umoja na ya katika wingi ili kuleta upatanisho pamoja na vitenzi. Mfano mwingine ni jembe limevunjika. Wingi ni majembe yamevunjika, li ya. Twende kwa ngeli nyingine ambayo ni ngeli ya uya. Nomino za ngeli hii huchukua kiambishi u katika umoja na ya katika wingi katika upatanisho wa vitenzi. Kwa mfano neno uovu, wingi ni maovu. Neno uwele, wingi wa neno uwele ni mawele. Mfano katika sentensi ni ugonjwa huu umeenea sana. Wingi tunaona ni magonjwa haya yameenea sana. Kwa hivyo kiambishi u hutumika katika umoja na ya katika wingi. Twende kwa ngeli nyingine ambayo ni ngeli ya ya ya. Viambishi vya ngeli hii huwa ya na ya katika umoja na wingi katika upatanishi wa vitenzi. Ya ya, kwa hivyo haibadiliki katika umoja na wingi. Nyingi za nomino za ngeli hii huwa zinarejelea vitu visivyohesabika. Kwa mfano mafuta, mazingira, mavune, makazi na kadhalika. Mfano katika sentensi, yale marashi uliyonunua ni mazuri. Wingi ni yale marashi mliyonunua ni mazuri. Ngeli ya ya ya.
Baada ya kurejelea aina za ngeli tulizofanya hapo, natumai tuna uwezo wa kufanya zoezi lifuatalo. Swali ni tunga sentensi ukitumia nomino zifuatazo katika umoja na katika wingi. Ya kwanza ni mwaka, pili ni kitwana, tatu ni chuo, na nne ni soko. Tunga sentensi ukitumia nomino zifuatazo katika umoja na katika wingi, ukirejelea ngeli za maneno uliopewa hapo. Kwa marejeleo zaidi kuhusu ngeli za Kiswahili, unazejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kidato cha kwanza, kitabu cha mwanafunzi KLB, toleo la tano. Shukran kwa kujiunga nasi. Kwa maelezo zaidi, swali, mapendekezo, unazitumia ujumbe kwenye nambali iliyoko kwenye runinga, vile vile unazitupata kwenye mtandao Elimu TV.